Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu wengi wako katika masuala ya funga. Ilikuwa ni masuala ni wakati wao wa swala ya alfajiri mwendo wa saa 10 usiku, ambapo walivamiwa na bwana mmoja kwa jina Dampa, akasema anawapigia kelele. Akawaletea vurugu sana kumtatiza mkuu aliyokuwa anaendesha swala na wale waliokuwa ndani, na akiwa na silaha ya bastola. Licha kwamba wanataka kutokuidhibitisha, lakini ni kweli kwamba yule bwana ana bastola na alikuwa nayo. Akaharibu na kung'oa waya za stima ambazo zilikuwa zinapelekea ile speaker iweze kuwa inaongea. Kwa hiyo hayo ndio mambo huyu bwana ameyatokea na kutatiza mtawa Faruku mzima wa kijiji hicho. Naam, labda nikiuliza nini wewe kama kiongozi, ni swala unaliona vipi? Ni swala ambayo inafaa iangaziwe sasa na vyombo vya serikali, na una mikakati gani wewe kama kiongozi? Kwanza kabisa huyu bwana amezembewa sana na serikali, kwa sababu tunasikia kwanza ni kiongozi, ni mfanyakazi wa pili kwa hinchi, na amekuwa akifanya mambo mengi. Si hayo tu, amekuwa na ujeuri mkubwa sana kupitia hicho cheo, na napenda sana hata wa rais mali alipo ajue makamu wake wa rais ndio tunakubali mwekezaji, lakini huyu mfanyakazi wake amekuwa ni kero kwetu kabisa. Amegonga mtu akamuumiza, ashatishia mfanyakazi akivunjika mguu kazini kwake anamfukuza, watu wakiwa kwenye mazishi wakiwa wanaomboleza anakuja na watatiza. Kwa hiyo amekuwa mtatizaji. Mimi mwenyewe nimeshukuru sana serikali leo kwa hatua wamechukua, lakini hii bado sijaridhika nao. Nataka nione hii kesi mpaka mwisho, huyu bwana amechukuliwa hatua za kisheria zifaazo. Sawa, umiliki wa tunaona kuwa na umiliki na bunduki, labda kwako wewe unaona swala hilo vipi? Kwa sababu ni kila mtu, ikiwa kila mtu anaweza kumiliki bunduki na kuitumia wakati amekasirika. Mimi mwenyewe nimetoa nasaha kwa vyombo vya dola kwamba anyang'anye ile silaha, lakini vyombo vya dola vya Taveta vimenithibitishia hana silaha. Sasa kwa walio, kwa sababu sisi tumemwona akiwa na silaha, basi anamiliki silaha kinyume cha sheria, kwa sababu vyombo vya dola vya Taveta vimenithibitishia hana silaha, na sisi kwa macho yetu tumemwona na silaha, sio mara moja, ni mara nyingi sana. So sasa tu hivi kwa mwangaza aya kuanza tena kwa majina. Kwa majina naitwa Shamata Juri, mwenyekiti wa baraza la maimamu katika kaunti ya Taveta. Swala lililotendeka bila alivyoeleza mheshimiwa, sisi kama Waislamu tunakasirisha sana. Haijawahi kutendeka askari wala nani kaingia viatu, kaingia msikitini na viatu wakati ibada inaendelea na kutatiza ibada. Jambo ambalo kwamba imetukasirisha, imetuudhi, na tunataka makamu wa rais mali upo, kama huyu ni mfanyakazi wake afute kazi mara moja, kwa sababu anamharibia, ananyasa watu. Ni kama anaonekana kama ataendelea kukaa pale, ni kama makamu wa rais mwenyewe ametuma. Na sisi leo kama angeachiliwa kweli, tungejua kwamba sheria hajafanya kazi, lakini kulingana na prosecutor vile alivyoeleza, amewekwa ndani na tutakuwa chonjo. Tumezungumza na hata bunge wetu mheshimiwa Naomi Shaban akiwa yuko nje, tumemweleza na tutahakikisha tutaenda na yeye mpaka mwisho. Hatutakubali kamwe kutatizwa, hata kama nani atazungumza, nani ataingilia, lakini lazima sheria ichukue mkono wake. Tunamlaani kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu aingie msikitini atatize ibada ni jambo ambalo kwamba linakuhuzunisha bila kusikitisha sana. Hata ile waya ingeua watu wengi. Na tuko tutaungana Waislamu sote, tutakuwa tayari siku ya Ijumaa tutarudi hapa tusikilize, tujue mambo gani itaendelea. Asante. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!